Kwanza na majina. Okay. Asante sana kwa majina yetu. Kwa majina naitwa Dola Abdi. Ni mkazi wa Kambi ya Garba. Hapa Isiolo County na ni mama moja kati ya wale walikuja kiwanja ya Isiolo Stadium hiyo kusherehekea Jamhuri Day. Kikundi na wawakilisha ni Mothers of Four na kikundi wa kina mama 20 wako wenyeji wa Kambi ya Garba. Sasa mimi kama chairlady wao nafurahia sana sana tena nashukuru Mungu kufikisha leo Jamhuri. I think this is the 55th Jamhuri Day tangu tupate hii utawala. Wale waliofaitia hii utawala na wale wako sasa ni sisi, it is our duty and responsibilities to take care of this Scandinavian great nation. Isiolo County being one of them, I'm proud to be one of the citizens, I'm proud to be one of the people in Isiolo, and Isiolo TV, the most thing which is making me most happy today, 20th December 2018, is to have Isiolo TV in my locality as a local mother in this region. Thank you very much, keep it up, and may God bless all the shepherd patients. Thank you.